ndio nikule ama nikakule ndio nikule. Utasoma ndio ukule. Yeah, that one can't come. That one can't come. Wewe. Mtoto mzuri unafaa upende masomo, upende walimu wako wa shule, uheshimu walimu shuleni, ukuwe heshima kwa walimu wenzako, na usiwe kuiba. Ukienda shuleni, nisikie vizuri, usiibe kalamu za watoto wenzako shuleni. Unaelewana? Mimi baba hapa na hapo nimeniambia ukweli. Hata mmoja hivi nakumbuka ndio maneno nilizoiba bwana. Unataka chakula shule yako, unapenda chakula. Sasa ninakwambia ukweli. Wewe ukienda shule usiibe kalamu za walimu. Ukienda shule usiibe kalamu za walimu watoto. Oh.